Habari zenu, please welcome to my YouTube channel. Na leo napika pilau ya nyama ya mbuzi. Nyama yetu ndo hiyo, nimeichemsha kidogo sababu nimeona kidogo ina ugumu fulani. Sasa andamana nami hadi tamati. Nitatia kitunguu. Hiki ni kitunguu maji naweka. Haya, kitunguu chetu kikiendelea kuwa brown, tatia hii food masala hii. Yeah, top food ya pilau masala. Nitaweka kijiko kimoja kidogo, kisha nichanganye. Tena nitaweka hii jomus pilau masala, nayo pia kijiko kimoja kidogo, kisha nitachanganya. Nitatia kitunguu saumu, ndio hicho, kisha tutachanganya. Kisha nitatia nyama yangu taichangana vizuri. Kisha mchi mchanganyiko wangu wa tomato na carrots, alafu nichanganye. Alafu nitatia chumvi, kisha nifinike. Tomato zetu zimeiva, nimesema nimetia mchanganyiko, nimeblenda carrots na tomato hapa. Ndio mchanganyiko wetu, mwauona vile unavyotokea. Kisha nitatia gram masala, ndio hiyo nitatia, alafu nichanganye. Kisha nifinike tena maji ya kauke kidogo haya tomato. Tutachia tomato yetu ya mkebe, tomato paste ndio hiyo. Kisha tukoroge tuichanganye. Alafu nitatia maji kulingana na kiasi cha mchele kwenye chakula. Alafu nitafinika mpaka maji yachemke ndio nitie mchele wangu. Naosha mchele wetu. Kisha tuzimimine mchele wetu. Alafu tukoroge. Kisha nitaonja chumvi yangu kama iko sawa. Kama itakuwa iko sawa, sawa. Kama haitakuwa iko sawa, itabidi niongeze. Itabidi niongeze chumvi kidogo. Kisha nichanganye. Alafu nifinike tena. Koroga ndo usishike chini. Ndo huo umekauka maji. So tutaribisha hizi nyama zetu ndani, tutazitia ndani, sukuma sukuma hivi ndani. Kisha tufinike na foil yetu. Kisha tufinike. Halafu nitaipua niweke hapa. Niweke makaa kwa juu nifinike for 35 to 40 minutes. Wakati nikingoja pilau ikauke, natengeza kashumbari yangu. Hii ni carrot nimegrate. Hapa tuko na lettuce. Hapa niko na tomato. Hapa niko na cucumber kidogo.
na kachumbari, si kachumbari bila kitunguu. Kisha nitaichanganya. Ndio hiyo kachumbari yetu. Tunangoja pilau sasa likauke. Pilau yetu ndio hiyo. Kama mnavyoiona. Na tutapakua. Tutatia chumvi kachumbari yetu, maana pale mara kwanza hatukuitia chumvi sababu hatukutaka ichache maji. Sasa ndio tumeitia chumvi. Tunachanganya, kisha nitajipakulia saladi yangu kwa chakula. Kisha nitaenjoy na juisi yangu. Yes. Please subscribe, like, comment and share, and thanks for watching.